Habari za mchana. Kwanza karibuni katika ofisi ya gavana. Pili, ni kwamba leo imekuwa siku muhimu sana kwetu sisi na kwa watu wa Mombasa na kitaifa, kwamba tumeweza kuwa na mkutano na I don't know whether to say mhasimu be the right word, but mhasimu, I'm not so sure, but lakini siasa ambaye tumekuwa na ushindano wa kisiasa in two elections. Suleiman and I were opposing each other in 2013 and subsequently in 2017.